Yapwe bana, mambo vipi? I hope uko poa na Christmas ilienda poa, na leo ni Boxing Day, lakini hapa kwangu mezani sijaona boxi hata moja. Sijui upande wako kuna maboxi mangapi ambapo utafungua zawadi na kuenjoy Christmas. Sam chuko bond konao ni kumuhusu Harmonize, Menina, Jacqueline Wolper, lakini pia Hamisa, Mobetto na mastaa wengine wengi wa kike kama Irene Paul, lakini pia ambao unawafahamu wamefanya vitu vingi kwenye industry ya Bongo Flava, maigizo na vitu vingine vingi. Lakini jambo ambalo limekuja kushtua nchi ni kuwa pale Harmonize anajua kabisa Hamisa Mobetto ni ex girlfriend wa Diamond Platnumz, lakini ameamua kumposti kwenye Insta story yake na ameweka ile hashtag ya woman power, ambapo watu wengi wamezua mijadala kwamba kwa nini amemposti vile, pengine anatafuta chokochoko fulani. Lakini si yeye peke yake, kwa sababu amemposti Menina, lakini pia Jacqueline Wolper ambao pia ni ex friend ni ex girlfriend wake. Lakini jambo lingine ambao ni la ajabu kabisa, amemposti Mobetto. Hiyo ndio ambayo imeleta gumzo kiasi kwamba kwani amemposti Mobetto na anajua kabisa huyu ni ex girlfriend au ni mzazi mwenza wa Diamond Platinum. Pengine ingeleta mambo ambayo ni tofauti, lakini Harmonize ameamua kufanya hivyo kama kushow love na vitu kama hivyo.